Isaiah 14, 12 to 15. Isaiah 14, 12 to 15. Wow. Can you help me? We read together. One, two, three, go. How you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. How you are cut down to the ground, you who weakened the nations. For you have said in your heart, I will ascend into heaven, I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mountain of the congregation on the farthest side of the north. 14. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Let's go on 15. Yet you shall be brought down to Sheol, to the lowest depths of the pit. Amen. Speak to us, our God, and transform our lives in Jesus' name. Amen. Tunaendelea na somo ambao tulikuwa tumeianza. Tunaangalia vitu vinavyofanya utukufu upatikane. Hallelujah. Vitu vinavyofanya utukufu upatikane. We continue with the topic, show me your glory. Somebody say, show me your glory. Somebody say, show me your glory. Thank you, President Roche. May the Lord bless you. Tulianza kuangalia vitu vinavyofanya utukufu ipatikane. Hallelujah. Tukagundua ya kwanza, ikiwa unahitaji utukufu ni sharti ushinde. Ni sharti ushinde dhambi. Hallelujah. Tukagundua ya pili, ikiwa unahitaji utukufu basi fanya mazoezi ya kiroho. True. The first one, you must conquer sin. The second one, you must exercise spiritual things. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu tunaendelea. Ikiwa unahitaji utukufu basi utajifunza kumrudishia Mungu utukufu wake. Tunaweza kuketi. Diversion of God's glory causes people to fail in demonstrating that glory. Wengi walishindwa kwa sababu walichukua utukufu wa Mungu wakaufanya kuwa wao. Na Mungu akatoka kwa historia ya maisha yao. Na ndiyo kwa maana hawaonyeshi nguvu za utukufu. Mahali tumesoma Biblia inasema, ningitaka mmoja aisome kwa Kiswahili. Mwenye kuna Biblia Kiswahili? Nani yuko na Biblia Kiswahili? Mwenye kuna microphone yako? Yes. Mwenye kuna Biblia Kiswahili? Ningilitaka uisome kwa Kiswahili ili kwamba ieleweke kidogo kwa watu wengine. Isaya 14 mstari wa 12 hadi 15. Isaya 14 mstari wa 12 hadi 15. Tusome katika jina la Yesu. Amen. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, maana yake ulishapata neema ya kufika mbinguni lakini bado unaanguka. Ewe nyota ya alfajiri. Ewe nyota ya asubuhi.
Mwana wa asubuhi. Wewe mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa. Vile ulivyopoteza kila connection uliyokuwa nao mbinguni ukakatwa. Ewe uliyewaangusha mataifa. Ewe uliyewaangusha mataifa, maana yake wewe ungelitokezea mataifa yote yalikuwa yanaanguka. Nawe ulisema moyoni mwako. Lakini kilichokuangusha ni kwa sababu ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Nitapanda mpaka mbinguni. Unajua mtu iko mbinguni lakini bado anataka kujiambia nitapanda mpaka mbinguni. Inamaanisha nini? Kuna watu ambao uliwapa nafasi lakini bado wanahisi kuna nafasi ingine wanafaa kuchukua zaidi ya ile umewapa. Ujue wale ni wanaojiandaa kuanguka. Watu ambao watapoteza utukufu huwa hawatosheki na mahali umewafikisha. Mungu ameisha mfikisha Lucifer mbinguni, lakini bado ndani yake kitu inamwambia taka kupanda tena mpaka mbinguni. Mbinguni gani? Maana yake mahali yuko hasikii furaha ya mbinguni. Hiyo kiti cha enzi ndio tu kinamnyima raha. Wanaopenda vingi upoteza vyote. Nyota ya asubuhi, hiyo qualification haijapewa Michael, haijapewa Gabriel, haijapewa Rafaeli, haijapewa malaika mwingine yoyote, lakini Lucifer ameipewa. Ewe nyota wa asubuhi, mwana wa alfajiri, lakini bado anajiambia siko sawa mahali niliko. Kinachofanya watu wakapoteza utukufu ni wakati wanashindwa kutosheka na mahali Mungu amewaamini kuwaweka. Haleluya. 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 Ukimwona mtu ambaye anashindwa kutosheka na mahali Mungu amemweka, jua ya kwamba atakapoanguka ataanguka zaidi ya mahali anaweza kuonekania. Kuna watu Mungu atatumia, lakini atawatumia utofauti. Mungu akikuweka kwa uimbaji, pata kutosheka na uimbaji, kwa sababu pale Mungu anaweza kufanya maajabu yasiyo ya kawaida. Haleluya. Mungu akikwambia kazi yako ni kuosha kanisa, tosheka na kuosha kanisa. Utukufu wa Mungu utakukuta hapo. Acha kufikiria vyenye havitakuweko. Hey, mwana wa asubuhi, mbona umekatwa? Endelea. Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Unasikia Kenya anajiambia kwa moyo wake? Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Maana yake Mungu mwenye amemfanya awe karibu na yeye, bado shetani anahisi Lucifer kaishi, ninahitaji niende tena zaidi ya mahali nimefika. Usiwahi kujipeleka mahali Mungu hajakufikisha. Alo. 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 Mhubiri mmoja akaambia rafiki yangu mmoja, injili unayo lakini punch. Eh? Punch. Inahitaji zaidi ya hii injili ulionayo, tuongeze kitu kenye katakuwa kana convince mioyo ya watu. Akamwambia ndio, kanini? Akamwambia una mtoto? Akamwambia sacrifice mtoto wako, akuwe ndiye atakuwa anabeba majini zako, zitakuwa zinakupea punch. Manake huyu mhubiri anakubali ya kwamba huyo rafiki yangu iko na neno, lakini hatosheki kama iko na neno. Zaidi ya hiyo neno waongeze kitu inaitwa punch. Hivyo ndivyo dunia inakuaga. Mwanadamu ni mtu ambaye hatosheki na alicho nacho, anafikiri kuongeza kidogo ndiyo inahitajika. Na ndivyo watu upoteza utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu akikuamini kwa ngazi hii, ukitaka kuongeza zaidi ya hiyo, anakuangusha zaidi ya mahali alikuwa amekuweka. Alo. Kama ni kuhubiri, hubiri vile unahubiri. Acha vile unahubiri ingi tu hivyo tu, hubiri tu hivyo. Acha kutafuta kuongeza ongeza vyenye viko vyako, utapoteza hata ile ulio nayo. Alo. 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 Huduma nilikuwa naongea na kasisi tu, dakika chache zimepita. Huduma sio competition. Huduma ni neema. Mungu akiiweka juu yako inatosha.
akitoa mwingine haiko shida yako ama mwingine akifanya vizuri kukuliko sio shida yako. Stick on yours. I say stick on yours. Fanya hiyo Mungu amekuitia kufanya, ya wengine waachie wafanye. Ukitaka kutamani vyenye viko vyako utaanguka chini zaidi. Lucifer alikuwa mbingu. Nani kati yetu kwa mbingu? Alikuwa mbingu, lakini kutaka kutamani kuwa Mungu ikamuangusha chini ya dunia. Hello? Ikamtoa mbingu, ikamuangusha duniani, na akaenda tena chini ya dunia. Na Biblia inatuambia wazi ya kwamba very soon, hiyo ni Romans, very soon God will place Satan under our feet. Maana yake alishapata mahali anastahili kuwekwa. Kutaka kunyanyasa utukufu wa Mungu unawekaga watu chini ya miguu. Ukitaka kuchezea utukufu unaanza kutaka wewe ndio uonekane. Ujue wakati mwenye utukufu wake atauclaim utaishia chini ya miguu. Bwana tupe neema tuheshimu utukufu wa Mungu. Tuogope utukufu wa Mungu. Sifa za Mungu tusizichangie. Nasema sifa za Mungu tusizichangie. Endelea. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Kinajichocha. Endelea. Nitapaa kupita vimo vya mawingu. Nitafanana na yeye aliye juu. Hiyo ni 14. 15 inasema lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakuzuia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyeitikisa falme? Hiyo inatosha. Amen. Hiyo inatosha. Manake nitakapokuangusha, wenye watakuwa wanakuona wanajiuliza, unje alikuwa anashtua sana. Hello? Is this the guy we used to fear? When you find that language is coming, just know somebody has already lost power. Somebody is no longer in control of glory because he tried to overpower God in his own territory. So listen, many lost power and authority because they diverted the glory of God. As we have read, that's what caused Lucifer to lose his throne in heaven. For he said, I will ascend and I will be like God, the Most High. Whenever you find your God is no longer mentioned in your language, you have already changed the language. Nilikuwa naongea na Kubai leo. Nikamwambia mtoto wangu ilikuwa nakubali na Benoit, nikamwambia Yesu Kristo anasema ya kwamba Roho Mtakatifu anayekuja atanena juu yake yeye Yesu, sio juu yake mwenyewe. Sasa nikawauliza, ikiwa Yesu hakuruhusu Roho Mtakatifu ajiongelee lakini aongee juu ya Kristo, mbona tutapata shida sisi wahubiri ambao kila kitu ilishakuwa me, I and myself? Yuko wapi Kristo kwa injili yetu? Yuko wapi Kristo kwa nyimbo zetu? Yuko wapi Kristo kwa maneno yetu? Mbona tumejisifu sana, tumeamini ujuzi wetu sana, tumeamini akili zetu sana, tumeamini mafuta yetu sana, tumeamini upako wetu sana. Yuko wapi Mungu kwa historia ya maisha yetu? Ikiwa unataka utukufu wa Mungu uendelee karibu yako, jitowe kwa story. Acha Kristo abaki Kristo. Nasema acha Kristo abaki Kristo. Narudia tena, nasema acha Kristo abaki Kristo. One thing yenye linifanya nikapenda huduma ya Kristo, Yesu Kristo alikuwa na language, terminology ambayo alitumia sana kwa huduma yake. Na hiyo terminology alikuwa anasema, acha twende ngambo ingine. Let us go on the other side. Why? Because Jesus knew how to avoid fame
of this area. Akijua ya kwamba anaanza kuwa famous hapa, watu wanaanza kumuona kabisa, bila yeye anaona utukufu wa baba sitaki kuuguzia, anasema let's go on the other side. Why? Kwa sababu alijua ya kwamba njia moja ya kuchunga utukufu ni kukimbia maringo. Alijua ya kwamba njia moja ya kuchunga utukufu ni kuepuka kiburi. Alijua ya kwamba njia moja ya kuchunga utukufu ni kuepuka sifa za wanadamu. Sikiza nikuibie siri mtoto wa Mungu. Wanadamu ndio wa kwanza kukusifu na ndio wa kwanza kukubomoa na sifa. Mwanadamu akianza kukusifu, ujue ameprepare bomu inaitwa sifa ikubomoe. Kwa sababu sifa inakuwaga na nguvu ya kuinua alafu ikaangusha. Alo. Sasa Bwana akupe neema jioni ya leo. Ikiwa unahitaji kutembea katika utukufu, anza fanya mkataba na Mungu ya kwamba vyote vitakavyofanyika sifa zitakuwa zako. Alafu mimi nitakuwa chombo peke yake. Unitumie tu kama chombo, lakini sifa zikuwe zinakuwa zako. Jina yangu isitajwe, yako itukuke. Mimi nipotee, wewe uinuke. Maana yake utabeba utukufu. Lakini ukijikutana kila mahali unafika, unasikia unauliza, "Oh. What did you say? Unasema nini? Eti watu huko wanateseka na mapepo. Hamkuambia kama pastor anakuaga hapa. Jua hiyo pastor anataka kufa. Na ikiwa atakufa, maana yake ufalme anaoutumikia sio wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu haunaga amo kujimimi. Kujimimi haiko ya kimungu. Wanaobeba utukufu, utukufu ina nguvu sana kuwashusha bega, hawawezi kujiinua. Alo. I was called in a meeting somewhere. Na mtu akaniambia, can we give you some powers? Nikawaambia live, unajua nyinyi ndio mko mnacheza na dunia siku hizi. Can we give you some powers? Nikawaambia kama zenye niko nazo huwa zinanilewesha mpaka ninashindwa kwa kuziweka. Mkiniongeza zingine si nitakufa na sijaanza kazi. Are you talking of powers? Yenye ninabeba inanileweshaga. Kuna wakati Mungu huwa ananivisit mahali ninakaa, ninashindwa hata kuamuka kwa magoti. Sasa utaniongezea ingine mtaniua Bwana? Akasema anajifanya. Nikamwambia utaona. Hello, can I talk to someone? Can you leave the praise and glory ya Mungu ibaki yake? Akutumie tu kama chombo. Hallelujah. Akutumie tu kama chombo. Kama ni biashara, sio kwa sababu unajua kuvifanya vizuri, usijipige kifua. Kama ujuaje hata kuvuka barabara? Unajisifu wewe ni manager, ujua hata kuvuka barabara? Unasikia mtu anakuambia aseme, unajua niko sawa. Kuvuka barabara ni neema. Kuna watu wenye wanaponyokaga kugongwa na gari, anagongwa na mkokoteni. Kwa sababu tu maringo ya bure. Alo. Ukitaka kujua ya kwamba hauna kitu, fanya tu mchezo Mungu aruhusu, aka kakope kamoja kajicho, kaingie kwa jicho yako. Uone vile utasumbuka mchana mzima. Njoo ujukumbi mwili inakuwa gahovya, sina kitu. Utukufu ni wanani? Nasema utukufu ni wanani? Wa Mungu, na usiuchangie. Anasema wazi ya kwamba yeye huachangie utukufu wake. Akisema amesema, huachangie sifa kwa Mungu. Sasa Bwana akupe neema. Wakati Bwana anapotaka anza kukuamini na nguvu kidogo, usianze kushtua watu. Nyenyekea, waliobeba makubwa huwa wanajishusha. Nasema waliobeba makubwa huwa wanajishusha. Huwa wanarudishia Mungu sifa zake. Bwana akupe neema siku ya leo. Nasema Bwana akupe neema siku ya leo. Kwa hivyo kilichomwangusha shetani kutoka mbinguni ni kwa sababu hakutosheka na cheo aliyokuwa nayo, akatamani kiti cha Mungu. Kwa sababu ya kutamani kiti cha Mungu, Mungu akamwaibisha. Sikiza,
Mungu akamwaibisha, Mungu akumtuma Yesu amtupe shetani chini, Mungu akumtuma Roho Mtakatifu amtupe shetani chini, ama Mungu akusema baba pigana na yeye kwa sababu anatamani kiti, akaangalia malaika aliye hapo ambaye hajasifiwa kama yeye, akasema huyu wa ovyo ndio atakupatisha aibu. Story sawa, tukikoma tukiwa wadogo, kulikuwa jamaa mwingine sitasema jina yake, najua anaweza fuata hapa kwa mtandao. Alikuwa anajiringisha sana mtaani, anajifanya fanya wa nguvu nguvu. Alo, kisha kakijana kadogo tu hivi kamtaa, siku moja akakwambia ah bro, hawezi nifanya kitu. Akamwambia kijana kupiga, akamwambia uwezi nipiga. Tukakuwa tunajua huyu jamaa atafinya kaka kijana. Kumbe jamaa kwa na nguvu ni mdomo tu. Kakijana kadogo kakamchenga chenga hapo, kakamradaraza vitu chini. Jamaa kaamuka na mavumbi kwa meno. Kamenishtukia. Uongo aje kushtukia amekupiga. Ni mdomo. Ndio vile Mungu anaaibisha watu. Unajifanya fanya kisha naambia katoto kakupiki. Angalia mtu anaitwa Goliath. Mungu anaacha kina Sauli, anaacha kina Jonathani, anaacha kina Shama, anaacha kina Eliabu, anaacha kina Nadabu, anaacha wale wote. Anaenda leta ka Daudi, anakaambia patisha huyu aibu. Alo, angalia jirani kumwambia kwa mbali, achia Mungu utukufu yake. Ama taambia katoto kakuaibishe. Mimi nisipoimba hapa, hakuna mwenye anaweza imba. Mungu atainua katoto kamoja ka Sunday school, kataanza imba vizuri, unasikia aibu. Tena sio wakati ulisafiri, wakati huko. Kananza imba vizuri kukuliko, njoo unaanza kwa nasema, oh, nimemutrain, au jamutrain. Anajua kukuliko, ulimutrainia wapi? Oh, mnajua huyu ni my spiritual son. He is not your spiritual son. Papa Axon, you have lost the glory God has elevated some children. Wakuje wamuridishe utukufu. Biblia inasema ya kwamba, na kwa midomo ya watoto wadogo, patatokezea sifa zake. Wakati anagundua ya kwamba unakuwa na maringo maringo, Golaya hawata kuua na kitu ingine, watakupiga mawe, uko ndege, uko bure, watakuua vibaya. Mtu aseme nitarudishia Mungu utukufu wake. Ah, mtu aseme nitarudishia Mungu utukufu wake. Asije akanifanye ndege. Hello. Am I talking to somebody tonight? Wakati unapoanza kufikiri ya kwamba bila mimi Mungu hawezi muendelea, Mungu anakuonyesha ya kwamba bila wewe wahovyo watainuka. Watu hovyo ambao hawastahili anaanza kuwainua na kuwatumia ili kwamba kujulisha ya kwamba hauna kitu. Eli anashindwa kumaintain utukufu wa Mungu, anaanza kufanya vitu hovyo. Mungu anaacha wazee wa maana, anaanza ita Samueli, Samueli, Samueli. Alafu tena Samueli anaenda uliza ule ule Eli ili kwamba kimuume. Eli, ni wewe unaniita? Eli kinajua ni Mungu huyu anamuita kanisani, lakini kinamwambia kwanza rudi tena, sio mimi. Kieli kinausikia tena, Samueli, Samueli. Tamela anakuja, mzee umeniita. Eli anaanza jiuliza, mimi mwenyewe sisikii sauti ya Mungu, lakini aka katoto kadogo ndio kanaanza kuisikia. Lakini kwa sababu Mungu ameamua, itabidi Eli aambie Samueli, akikuita tena sema mimi hapa mtumishi wako nasikia. Maana yake Eli akajua hiyo yenye nilikuwaga ninasikia Mungu ameweka kwa mtoto. Bwana akupe neema. Usikuje kubakia chombo yenye meshaisha mafuta. Usikuje kubakia historia ya ovyo ovyo. Enda uliza Sauli
akuambie wakati alishindwa kushika amri za Mungu, wakati alianza kuringa anaenda na shika mfalme mpaka anakuja na muleta ameshika ng'ombe na kondoo na aliambiwa vyote ya uwe. Alafu Samuel anamwambia, hii ni sauti ya nini ninaisikia hapa? Anamwambia, bwana wangu, niliona ya kwamba hivi vinaweza kutolewa sadaka kwa Mungu. Samuel akamwambia, kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Kuasi ni kama kosa ya uganga na kichwa ngumu ni kama kuabudu sanamu. Maana yake, kwa sababu haukutii agizo la Mungu, Bwana naye amekukataa. Samueli anangojea aone replacement yake itatokea wapi. Mungu anaenda chagua kamchunga mbuzi na kondoo, anasema kwa sababu haukunitii nitainua wahovyo aje achukue kiti chako. Angalia tena jirani yako umwambie jiheshimu, rudishia Mungu utukufu wake, atainua mchunga mbuzi kwa nafasi yako. Mimi ndiye mfalme, mimi ndiye mfalme. Mungu atatoa unajua mchunga mbuzi nani Masai? Mama, a simple shepherd. Tena anachunga sio mbuzi na kondoo zake, anafanyiana kazi, anachungia baba yake. Na Mungu hangojei kijana akomae. Mungu anamchagua akiwa na miaka 17, alafu anahakikisha anapatia hiki kia maringo pepo ambayo inaweza tu kulala kwa muziki ya kijana wa miaka 17, ili kwamba kijana akuwe na msindilishia kwa hiyo nyumba akijiandaa kuichukua. Kwa sababu usipoajibika kumwachia Mungu utukufu wake, atakaye muinua ni aibu kwako. Bwana atusaidie tuelewe ya kwamba kuchezea utukufu wa Mungu ni kuupoteza na kuchukua aibu. Mungu anaangalia mbinguni, anaona huyo Lucifer ni sharti nimfunze kitu. Mikaeli, Mikaeli anasema praise papa. Mikaeli, kuja hapa. Yes daddy, come. Mikaeli, piga huyo. Wanaangalia sasa mwenye, hata shetani yeye mwenyewe anajiangalia, mie huyu nikifanya hivi muziki unalia ngwe, nikigeuka hivi muziki ngwe. Lakini angalia aka katoto Mikael, ndio anatuma akuje anipige. Mungu anamwambia Mikael, tuanga huyo finya. Na Mikael anaambia shetani, toka nje. Shetani anamwambia hakuna mali naenda. Wewe Mikael, wewe Mungu anafunga mikono, Mikaeli anatwanga shetani. Mikaeli akatwanga shetani. Shetani akafikiria peke yake ndio anapigwa. Na malaika zake wote Mikaeli akakusanya pamoja na akatupa. Ili nikujulishe ya kwamba Mikaeli hakuwa na nguvu kuliko shetani. Mungu alituma Mikaeli kwenda kuokoa mwili wa Musa duniani juu ya mlima Gebo. Na alipotuma Mikaeli kwenda kuokoa mwili wa Musa, shetani akaangalia Mikaeli akamwambia, "Sio ulinipiga mbinguni? Hapa nitakuonyesha." Mikaeli akajua hapa huyu jamaa atanifinya kunifinya. Mikaeli, soma Biblia yako. Biblia inasema Mikaeli akamwambia Mungu, "Ee Mungu, na umkemee shetani." Soma kitabu yako, Biblia, kitabu cha Yuda. Mikaeli akamwambia, "Ee Mungu, na umkemee shetani." It is in the book of Jude. You'll find it there. Jude has only one verse. "Ee, you God, God, my father, rebuke him." Manake Mikaeli akagundua, kumbe ile nilimpigaga huko juu, ilikuwa tu Mungu alikuwa anamwaibisha. Mungu alikuwa tunampatisha aibu, nikamfinya finya. Kwa nini? Kwa sababu unapocheza na utukufu. Mungu anainua watoto wadogo wa kucheza. Wanakulambula vizuri. Wanakupiga.
Unaamuka amuka hapa na mavumbi vumbi oh. Ameshutukia haja kushutukia amekupiga. Hiyo ni kucheza na utukufu. Alo. Inua mkono wako useme hivi Bwana Yesu. Niwezeshe. Nisicheze na utukufu wa Mungu. Can you read that scripture? Jude 1:19. 1 2 3 go. Yet Michael the archangel in the contending with the devil when he disputed about the body of Moses dared not bring against him a reviling accusation but said the Lord rebuke you. Do you see? Hello? Kuna wengine wasomaki Biblia hapa. Lakini tutaelewa tu. Mikaeli alipewa mamlaka kwa wakati wa kumwangusha shetani na jeshi lake kwa sababu ilikuwa mpango ya Mungu kumuaibisha shetani. Na nisikasa nikuibia siri mahali kiburi utokea. Unajiuliza mbona mbinguni kiburi ikatokezea. Sikiza nikuibia siri. Mbinguni kila kitu ilikuwa sawa. Lakini ukimix vitu viwili venye vifaa kuwa mixed vinakupatia vitu ya hovyo. Are we together? So unapendaga ugali. Si tunapenda ugali. Kwa nini wao uchangi ugali na sukari? Unasema kwa sababu mimi napenda sukari na ninapenda ugali. Vyote viwili nitakula ugali na kwani kuna kibaya? Lakini haviendei pamo. Hivyo ndio kiburi unakujaga. Unachukua kamaringo kawio utukufu yenye ulipata jana na kamaringo kwa utukufu ingine. Alafu unaanza kujiona ni kama ni mimi ninafanyaga. Umeshaanza kula ugali na sukari. Ngojea tumbo. Wakati unashindwa kucontrol kurudishia Mungu utukufu wake, hakuna mahali unaenda. Jifunze kila wakati kurudishia Mungu utukufu. Kwa sababu Mungu akikuamini na cheo, anatarajia utukufu kubwa kwa cheo hiyo kubwa. Mungu anatarajia utukufu mwingi kutoka kwangu kuliko kutoka kwa Mkristo wa kawaida. Kwa sababu mimi mahali ninakaa, kuna vitu vinafaa kunichallenge na nivishinde, alafu sifa zimurudie Mungu, alafu utukufu wake unakuwa mkubwa. Nikishindwa kwa mahali ninakaa, ninaangushwa zaidi. Bwana atupe neema. Kitaka kuuliza, uliza bro yetu mwingine fulani hapa alikuwa anaitwa Nebu. Unajua Nebu? Eh? Kulikuwa kaja mama mwingine kazini mwingine hapa alikuwa anaitwa Nebu, Nebukadnezar. Wewe jamaa anaitwa Nebukadnezar, eh? Muulize kile kilimfikia hapa. Nebukadnezar akasema hakuna mwingine aliye kama mimi Nebukadnezar. Mungu akamwambia Nebukadnezar ulisema? Nikikushusha nikutoe kwa kitu utasema nilikuonea. Nebukadnezar, unacheza na mimi? Ninakutuma university. Unaenda kusoma. Utasoma ukulima na utakula kinyo umelima peke yako. Nebukadnezar kapiga miaka yake ya PhD. Miaka saba si ni PhD ba? Miaka ine ni degree. Ukiongeza moja unapata masters. Ukiongeza ingine mbili PhD tena yenye walimekuachia muda ya kuprepare tesi. Umefanya research na uka graduate. Saba inaenea yote. Nebukadnezar akaenda akasoma agriculture, akagundua ujuzi wa jinsi ya kulima na akakula chakula yake alilima. Nadhani wajamaa walikuwa wanasema twende tusalimie dadi. Wanamfuata huko mahali aliendaga. Dadi hajamaliza anamwambia profesa hajakuja. Lecturer atakuja next week. Lecturer wako nyo nani? Malaika mlinzi. Mwenye ananikatalia nisitoke huko. Biblia inasema
kwa sababu ya kujitia nafasi ya Mungu. Akashushwa, hakurudishwa mjini, akapelekwa porini, akala majani kwa miaka saba. Na kilichomtoa kule, akakiri mwenyewe ya kwamba nimegundua ya kwamba hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa mbinguni. Rudi mtaani. Kesho pita mbele anabukandeleza, uishi mfalme, kufa peke yako. Unakuja mbele anabukandeleza, nibukandeleza, hakuna mfalme kama wewe. Mufunge huyu. Huyu yuko na mpango ya kunirudisha porini, funga huyu. Akajua sifa ni za nani. Akajua sifa ni za nani. Acha ni kuibia siri leo. Epuka sifa za midomo ya watu. Kila wakati watu wanapoanza kukusifu, zirudishie mwenye nazo, kwa sababu zinaweza kukupeleka porini. Zirudishie mwenye nazo, kwa sababu zinaweza kukubaliza. Ambia watu, toshekeni na kazi ninaifanya, lakini mumusifu Mungu. Pastor Jackson, kwa hii dunia sijawahi ona pastor mwingine kama wewe. Maneno yenye unasemaga inakuwa ni kama asali. Ukiyaongea inakuwa inabubujika mpaka yanatuchaza. Jua huyu ni adui anataka kuwa Pastor Jackson. Ana mpango Pastor Jackson aanze kula hii chakula za wini hapa nje. Mimi sitakula hiyo kwa jina la Yesu na wala sitatembea hapo nje. Hey! Hey! Hii shamba tumelima tuuzie watu kwa soko. Usinifanye mimi mnikute kesho Pastor Jackson hapo tu sasa iko na chapa chapa hivi masukuma, mwambie pasi. Siku hizi ausonge, sogelea hapa hivi kwa manangu. Sifa za Mungu tumwachie Mungu. Tujifunze kukataa sifa za hovyo za midomo ya watu. Zina mpango ya kukumaliza, zina mpango ya kukuteketeza. Acha kutafuta mikono ya hovyo, ina mpango ya kuua huduma yako. You are the best of the best. Nimetembea kwa makanisa mingi, sijaona mchungaji mwenye kama wewe. Rudia kule kwa nimetembea, unihurumie. Please. Rudia kuna kwenye umetembea. Ukija kutembelea hapa kwa mwisho, ama endelea na safari. Umetembea nyingi au jamali, endele. Kuna ingine kanisa hapa tu. Give me Isaiah 42:8. Amo kinisifu sana na kuambia, tunakuwaga wachungaji wawili hapa. Tunakuwaga askofu na kasisi. Enda kwa ofisi ya kasisi. Atajitetea mwenyewe huko. Can you read with me 1, 2, 3, go. I am the Lord, that's my name. And my glory I will not give to another, nor my praise to covered image. Soma beno kwa Kiswahili. Oh, read it again. Beno akitafuta. I am the Lord, that is my name, and my glory I will not give to another, nor my praise carved images. So wash a microphone kaka. Mimi ni Bwana ndilo jina langu. Na utukufu wangu sitamupa mwingine mtu. Soma tena. Mimi ni Bwana ndilo jina langu. Na utukufu wangu sitampa mwingine. Wala sita wapa sanamu sifa zangu. Hallelujah. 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 Do you need God's glory? Unahitaji kutembea katika utukufu wa Mungu? Murudishie utukufu wake. Nasema murudishie utukufu wake. Nasema murudishie utukufu wake.
hii mambo yenye ibada inaisha, pastor unashindwa kwenda kwa ofisi yako, ama present worship leader unashindwa kwenda kwa ofisi yako, ama mwenye alikuwa anahubiri unashindwa kwenda kwako, unataka usimame, simame pale nje, watu waanze kuambia it was fire. Ngojea hiyo fire ikuangukie, ndio utajua it was fire kweli. Maliza kimbia. Unamaliza imbisha sifa na maabudu, watu wanajaza, kimbia. Usilete kakifua hivi, watakakausha. Some of us could be very far with God's power, but we enjoyed praises a lot, and we get angry quickly if we were not recognized and celebrated and God watched and he realized that kama huyu anataka sifa kwa ingazi ya chini, akifika ya juu atakataa, ataki sifa, atasema anataka sadaka. Yuko mana ninaangaliaga sometime reverend, najiuliza. Unakutana fiancé kwa naambia, yuko naambia fiancé yake, nataka nikuwa naona salary yako, salary slip nione hapa. Tunafaa kugawanya 50-50. Nasema huyu ni Mungu Bwana wa majeshi. Kwa sababu Mungu wa mbinguni yeye mwenyewe kama anatakaga 10%, wewe unataka 50. Malikia wa mbingu. Anything that people will do for you that will make you feel like a small god is a grave that is being made for you. Just refuse and if possible run away. I repeat, anything that people will do for you that will make you feel like a small god is a grave that is being made for you. Just refuse and if possible run away. Jesus made himself of no reputation in order to be given a highest position. Philippians 2, I've read it many times from 7 to 11. He made himself of no reputation so that he may be given the highest position. So, unasumbua nini? Ili kwamba ucheze tu kama ni drum set ama keyboard, unaingia mpaka Pastor Jackson akuone. Na ananifungia fungia jicho nione yuko hiyo siku. Mimi sina mpango ya kuua watu. Kama una mpango ya kuniandikisha kwa listi ya madaras, ushindwe. Ukiingia angalia reverend. Na reverend na ataamua kugeuzia mali kwingine. What am I saying? Avoid praises which is unnecessary. Epuka sifa zisizo za maana. You are doing well, you are doing well, you are doing well. Unaanza kusikia ni kama hakuna mwingine anaweza bila wewe. Manake unataka kumalizika. Kila mwanzo ya maanguko, kiburi inaonekanaga. Bwana tupu neema leo, mioyo yetu irudi tena kwa msalaba, tuinue jina la Kristo kuliko jina zetu, tukumbuke ya kwamba hii sio biashara ya familia. Halo, hii sio biashara yenye nitapanga baada ya mimi mambisho atachukua, baada yake ataachia glado, baada ya glado tuangalie kama agisha atakuwa amekomaa tumuachie. Hii sio biashara ya familia. Hii ni huduma walioitwa wasukume mbele. Na ndio kwa maana niwe duniani ama nisiwe duniani, huduma hii haibebi jina yangu.
Kristo ndiye mwenye huduma. Am I talking to somebody? Kristo ndiye mwenye huduma. Kama unajisikiaga ubariki waje na mahubiri siku yenye sikuhubiri, hama. Sitahubiri Friday. Usikuje. Pasi utahubiri siku gani? Milele nitahubiri huko ingine mahali pengine. Alo. Kwani tutakapofungua branches nyingi nitakuwa ninajikata mkono mmoja ile uhubiri rongai ili kwamba ubarikiwe. Hama mapema. Many of us will have gone heavier in the prophetic and higher in the apostolic and even in miracles, signs and wonders. But if we cannot be able to control our pride, even in assignment like preaching, even how will God trust us? And then how will God trust us with those big positions? Kama tu ulihubiri mara mbili, unaanza kuongea unajua. Mimi sipendi mchezo wa uhubiri wanafanya. Tukikufanya apostle, si utasimama hapa uhubiri. Nasema mimi siwezi uhubiri hapa chini. Mnipandishe hapa. Listen, don't let God teach you a lesson on glorification, for it may be painful. Just allow what Pastor Axon is teaching you to sink in your heart. Don't allow God to teach you a lesson on glorification. It may be painful. Usiruhusu Mungu akufunze somo inaitwa utukufu. Naweza kuwa na uchungu sana. So if you want the glory to operate in your life, move away from ownership mentality to a stewardship mentality. For it will help you last long in all what you do. If you hear me say here. If you want to last long, run away from ownership mentality. Mukicheza na mimi. Kicheza na mimi, nitawafukuza kwa kanisa yangu. Kanisa yako wewe nani? Niliwaambia kuna watu wengine wangiwapatia tu neema wakiwa wa malaika walinzi, watchmen, wangitunyonga sote. Maringo hii wako nayo. Wengine wangifanywa wa Mungu dakika moja. Hey. Hizo teke tungekula kiroho. When we think that only us, we are the only ones who are right, and every other person is joking, that is the beginning of cultism. What we do call cultism, sio wakati wa mtu anaanza kuvalishwa hizo makofia na anaanza kutembea hivi, watu wote wanasema Mungu wetu Jehova wanyonyi. Aiko hiyo ndio wakati cultism inaanzaga. Wakati unaanza kufikiria hao wengine wote kina Rev, kina nani, they are joking. I'm the only one who is serious. Cultism inaanza. Can I talk to you something? What makes me a father is grace. Are we together? Is grace of God that appointed me with that assignment. When I start forgetting that it is about grace and I start imposing it on people, I start taking a position that Jesus said in the book of Matthew, call nobody a father, for there is only one father in heaven.
So what gives me that opportunity to be considered as a spiritual authority, as a spiritual father, is the grace of God that Paul spoke about, that many can be teachers, but you have only one father. Are we together? So I have to maintain the grace for me to maintain the position. Without that, I am making myself a small God, and repercussion will be on me. Somebody say, I hear. I beseech you by the mercies of God, let humility be the tool you will use to carry the authority. I said, let humility be the tool you will use to carry the authority. Hallelujah. Allow God to know that practically and realistically, you are useless without Him. I say it again. Allow God to know that practically and realistically, sio kwa kujifanya, sio kwa kujifanya, but practically and realistically, allow God to know that we are useless without Him. If you hear me, say amen. If you hear me, say amen. If you hear me, say amen. Quickly, before I continue with the remaining, number what? Number one was sin. Conquer sin. Number two, exercise spiritual things. Number three, keep back or give back God His own glory. Number three, number four, be faithful to your calling if you want the glory of God to be seen in your life. Kuwa mwaminifu kwa mwito wako. Nasema kuwa mwaminifu kwa mwito wako. Every one of you here, when the glory of God is moving, gifts are given. True? I say gifts are given. But listen, the gift will not be given to you for your own work, but for the calling and the mission. The gift that comes upon you is not for your own purposes. Hello? Hello? The gift given to you, hiyo vipawa vya Mungu vinavyokuja juu yako, havikuji juu yako kwa sababu unataka kujijenga. Hello? Sunday ibada inaisha, unachukua unasema, chukua hiyo sadaka weka kwa gari yangu. Tukifika hapo nje nauliza mwandishi, hiyo sadaka iko kwa gari? Wamesil vizuri. Hiyo ndio kwenda kununua pizza. Unaona watu tumbo zinafura na madiabetes na maliva na manini, kumbe wanachangiaga chakula na Mungu, wananona kama malaika. God is requesting from us, let us be serious. Hello? Chochote kile Mungu atakupatia, kifunze kukifanya kwa utukufu wake. Nasema kifanye kwa utukufu wake. Nasema kifanye kwa utukufu wake. Kama ni kazi amekupatia mahali, acha kazini wajue ni Mungu amekupa kazi. Haleluya. Haleluya. Nina rafiki yangu mmoja ambaye akaitwa kwa nchi yao aende aeleze kwa parliament
kwa nini kila tenda tenda zote zile ambazo anajuaga apply huwa anazi win na alikuwa win tenda zingine kalikali kubwa kubwa akaitwa kwa inchi yao akaniambia Pastor Jackson niliitwa kwa parliament na aliyeniita kwa parliament kuniuliza swali alikuwa ndugu yangu alikuwa muislamu alikuwa muislamu akaniuliza wewe unafanyaga nini ku win tenders akamwambia sir quickly I have my answers on my lips jibu zangu ni haraka sana vitu mbili ya kwanza nina Mungu ambaye ninamuamini na huwa haniangushi ya pili amenifunza kufanya kazi yangu vizuri ili kwamba itosheleze walionipea nayo huyo mtu akamwangalia hivi akamwambia acha mchezo hapa ninataka uniambia kama ni president ama ni nani huko na connections kwa government ndio wanakufanyaga unapata tenders akamwambia sasa nina jibu tena nirudia haraka nina Mungu ambaye ananisaidiaga na aniangushagi simuogopeagi nikimuita ananipatiaga majibu ya pili amenifunza jinsi ya kufanya kazi yangu vizuri with excellency kutosheleza walionipea kazi ndio jibu yangu walikuwa wanapanga watamuuliza swali zaidi ya 10 moja ikawa you are free to go wewe unaenda pale unaanza kujifanya unajua nimesomea Oxford unajua nimesomea sijui huko umesomea wapi wewe haujui kutofautisha R na AL unaoko na tusumbia nimesomea umesomea wapi sina utukufu ya Mungu tunakufanya ukwe vile huko simurudishie utukufu yake Murudishe utukufu yake. How did you get that marriage? You know I am because I am beautiful. Beautiful. Wakitafuta warembo wewe watakuchagua kweli? I am smart. Smart. Wewe ulikuwa unapita mitiani na mwakenya kila siku. Smart. Ni utukufu tu imekufanya unafikia mahali huko. Ambia watu ni utukufu wa nani? Wa Mungu. Unaimbaga aje vizuri hivyo? Ni kwa utukufu? Nasema ni kwa utukufu? Kaka, unahubiri namna gani hivyo vizuri? Ni kwa utukufu? Ni yeye uniwezesha. Kaka, nikaulizwa hiyo swali nilikuwa nahubiri Uganda. Pastor wapo akapata maufunuo mengi kwa somo. Akaniuliza, "Unasomaga Biblia gani?" Nikamwambia, "Kesho tutasoma yako." Alafu tukisoma yake, akaniambia, "Sitawahi kuona hiyo maandiko bwana. Ulitoa wapi?" Nikamwambia, "Kaka, na mimi sijui." Alikuwa tarajia nimwambie kuna vile ninaendaga na ya okota kwa Biblia. Can I talk to somebody? Jifunze kutoka kwa hizi story. Bwana atakuacha kwa game kwa muda mrefu. Jifunze kupotea mahali. Bwana atakuacha kwa business kwa muda mrefu. Anahitaji wenye wanajua kupotea ili awatumie. Anahitaji wenye wanajua kudisappear ili awape nafasi kuwa mwaminifu. Nasema kuwa mwaminifu. Nasema kuwa mwaminifu. Kama uko naibia Mungu taifa na unapokeaga 20,000 unataka kupatia 200 kwani walikwambia Mungu yuko na promote wezi kama unabaga taithi ya 2,000 unataka sa Mungu akunoneshi uko na muiba 20 baba Mungu ninaona hii niko na kuiba ni ndogo nipandishe viwango If you have a gift and you want to use it for your personal gain, then rest assured, you'll not use it for a long period. If you have been given a gift, and due to some reason, you don't want to use it, then it will just vanish, and someone will do what you are supposed to be doing. Many people will say, I used to flow in those days. And action will ask, what about today? You know, I used to flow in those days. Na niliwaambia watu ambao
sio waaminifu kwa Mungu. Wanakuwa na kahali ka kujisifusifu na mahistoria za zamani. Wewe miaka 10 imepita pale kwetu ushago pale. Tulikuwa tunafanya vitu watu wanaona. Tuonyeshe saizi hata mchezo. Kama una cha kuonyesha saizi, toka. Unatutesa na mahabari mahali hatukukuwako, unaweza hata kutudanganya. Tueleze, tuonyeshe saizi. Mungu anaponya? Anaponyaga, ponya, amwambia aponye. Mungu anaponyaga, niko natafuta mahali yenye atakumalizia. Umecheza na yeye ya kutosha. So, pastors, the faithfulness in our calling will be measured by how many mantles we have reproduced. Look at the church you are leading and look at how your people behave. It will be a replica of the way you behave in darkness. If people, oh, amuombagi. Wewe amuombagi, wewe. Watoto ufanana. Baba. Watoto ufanana wazazi. Please, I beg you. I beseech you by the mercies of God. Be faithful to the calling that God has given you. I say be faithful. I say be faithful. I say be faithful. Iweni waaminifu. Kama mtaki hata hiyo madogo muipoteze. Iweni maaminifu. Mungu waamini watu kufatana na jinsi ya uwezo wao. Akapewa wamoja talanta, tano, wengine, tatu, wengine, mbili, mwingine, moja. Watano akamletea, kumi. Watatu akamletea sita, wambili akamletea wamoja, akamwambia nakujua. Wewe ni nakujua. Unakuwa mgumu wewe. Kwanza moja, unaangaliaga mahali haukuwekea. Mbili, unavunaga mahali haukupanda. Huyu jamaa angeuaga Yesu. Huyu jamaa angebalizaga Yesu. Wewe unaangaliaga mahali ya kukuwekea na unavunaga mahali ya kukupanda. Ndiyo nikaona utakuja nisumbua sumbua, nikakuwekea hiyo talanta yako. Nikaificha vizuri na njoi. Yesu akamuuliza, kama uliona talanta yangu haitakuvalia kitu, mbona ungeliichukua uipeane kwa mahali waitumie iniingizie interest? Mbona uliificha? Kama unaona huduma yako nao haikufurahishi, suombe Mungu, ambia Mungu, chukua na hii yangu nao uweke juu ya gile mwenye inaonekana anapenda kutumia yenye yako nayo, uchukue hii nao umwekee juu yake. Mimi sitaki unitumie. Niliwaambia, if you don't want to help people, ambia Mungu, chukua hii pesa yangu ndogo niko nayo, patia Kailak akuwe nasaidia watu. Mimi uniache maskini wasikuwa wananisumbu. Baba ninakusi. Hii kidogo yenye wako wanakuja kuniombaomba kila siku, oh, dadi nilipie hiki, dadi nilipie hiki, dadi imenichosha. Chukua hii udadi upatie mwingine. Mimi niache wa hovyo mtaani, nitakuwa natembea na mizigo, hakuna mwenye atakuwa ananiomba. Siombe. Mungu asikie maombi atakupea. Anakuletea watu wa kuombe kwa sababu aliamini atakupea kile ambacho utakacho wapea. Kama unanisikia sema amen. Sasa kuwa mwaminifu. Mungu akikuletea watu anajua mahali amekuwekesha. Kwani walienda kila mahali? Oh, mimi wamekuja wengi, huyo ameniomba rent, huyo ameniomba nini. Mungu anajua mahali alikuwekesha. Anajua kuna muibia, mupe. Peana. Mwizi. Hallelujah. Hallelujah.
Sa kama unataka utukufu wa Mungu, uendelee kujidhihirisha kwa maisha yako, kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu kwa madogo, kuwa mwaminifu kwa makubwa, kuwa mwaminifu kwa yale Mungu anakuletea. Mungu akikuletea vitu, anajua kwa nini anavitaka. Mungu akikuletea watu, anajua kwa nini amewaleta. Beba mizigo vile Mungu anataka uibebe. Kama imetoka kwa Mungu, provision ya Mungu inakuja inafuata vision ya Mungu. If you see him bringing people, then he knows where the supply is. You are the one going to the, you are the one going to your niche, telling God, Mungu ninakuja kwa magoti uniambie. Hawa watu wenye wako wanakuja kuniambia, niwasaidie hapa na hapa na hapa. Msaada yao iko wapi? Mungu anafungua macho yako, unaona mahali msaada yao iko, kwa sababu usipoiona, mwingine ataiona. Sikiza niwaambie. Mungu akigundua ya kwamba watu 200 wanakuumiza kichwa, atakuacha na kanisa ya watu 50 wenye wanakupatia amani. O kanisa yetu iko maagi. Mungu anajua kikuenezea watu 200 utakufa, hataki kukuua, anakuachia 50 yako. Tumefanya kila kitu lakini inaonekana ambia Mungu nipatie challenge kubwa. Lakini kila challenge inabidi na wewe uchikakamue, uwe mwaminifu. Hallelujah. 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 Wakati sadaka ilikuwa 20 bob, ulikuwa unagusa kwa mfuko yako, unashughulikia. Wakati iligeuka 200,000, unaanza kuiguza, unarudisha kwa mfuko yako. Mwizi. Many unfaithful ministers will always fear to share the secret of their success to others because he wants to be the most needed person for the task. Papa, how do you do your fasting? Don't worry, son. You cannot need my glory, my grace. My sacrifices are too high. Acha kutushtua shtua, tuambie vile unafanyaga. Na sisi tujifunze kutoka kwako. Lakini kwa sababu unataka tu wewe ubakie ka Mungu kadogo, unakuwa unashtua shtua watu. Bwana tuone huruma. For those who are working in the house of God, listen to this. Every grace increases with use. I repeat, every grace increases with use. It means the more you operate in the grace, the more it increases. So if you have not allowed God to use you faithfully, then you will not operate in higher dimensions. Are we together? The more you do what God has called you to do, the more you become so graceful in it. The more you operate in the calling faithfully, the more grace you get. Are we together? If you say, I want to be a seer, a prophet like my father, then you must start prophesying today. Are we together? You must start prophesying. When your eyes open, start prophesying. The more you prophesy, the more the grace of prophecy comes upon you. If you want to grow in music, start singing today. The more you sing, the more the grace comes. If you want to become a preacher, come to Reverend. Tell him, I may not know how to preach better, but help me, teach me. The more you preach, the more the grace to preach comes upon you. If you want to become a great intercessor, start creating opportunities to pray. The more you pray, the more you grow. Hallelujah. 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 And if you want to be like God, start practicing holiness. The more you practice holiness, the more like God you become. The more you
practice holiness, the more you become godly. If you hear me, say amen. If you hear me, say amen. And when you become that person, the glory can never refuse to flow. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Oh. Let me give you a very simple example. Elijah. Elijah accepted to flow in his calling. He knew it was terrible. He was called when the king was killing prophets. But he said, I will flow in mine faithfully. And when other people were using transportation, the guy, I'm going to admit transpiration. Not just transpiration. Elijah, tulimuona alikuwa sabaki. Elijah anatokezea mlolongo. Wanamtafuta sabaki, Elijah yuko mlolongo. Anapiga FIFA pale. Tulimuona mlolongo. Transpiration. Paka siku moja Elijah kaambia Obadaya, enda ambia mfalme Ahabu, nimeonekana mjini. Obadaya kaambia uongo yako. Mimi siendi. Read your Bible. Akamwambia siendi kumwambia. Akamwambia kwa nini? Unataka nikienda ule Roho Mtakatifu wako akunyangue akubebe mahali pengine waniue nafasi yako. Siendi. Ikabidi Elijah hapa amwambie, I swear this time round I will not be carried. I love that level of glory. I say I love that level of glory whereby people are fearing you. Because the Holy Spirit can do anything with you. When other people are using death to go to heaven, Elijah anatembea kwa milango ya mbingu hivi. Unaenda wapi? Mbinguni. Wewe uko unangojea siku tutakufa, misalaba yetu itasema maneno. Elijah anatembea mbinguni hivi. Anaingia kwa mlango, malaika anamuuliza, Buda, hawakujaje huko na mwili? Anamwambia, shh. Hii mwili itatumika kwa kitabu cha Ufunuo. I pray that God will give you glory. I say, I pray that God will trust you with his glory. I say that you will be faithful. Utakuwa mwaminifu, Mungu atakuamini na utukufu wake. Nasema utakuwa mwaminifu, Mungu. Mungu atakuamini na utukufu wake. Of the Lord, Bwanesa sifiwe. Naamini kwamba tumebarikiwa kwa pamoja na tumejifunza jinsi ya kutunza utukufu wa Mungu. Amen. Kamata sadaka, tuyombe. Wale ambao mlifanikiwa kufika kwa ibada jioni ya leo, tunashukuru Mungu. Wale wanaotufuata katika mitandao ya kijamii, tunashukuru Mungu na tunafurahi kwa matendo ambayo Mungu anatenda katika maisha kila moja wetu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Umenena nasi Jehova kama vile ambavyo ulikuwa umepanga na kukusudia jioni ya leo. Naamini kwamba kila moja wetu na kila nafsi Bwana umefundisha Jehova, na ni kwamba mfalme tutaenda kutenda sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Mfalme na Mungu utabaki kuwa Mungu katika maisha yetu, na kama vile neno lako limesema Jehova ni kwamba hauchangii utukufu na mtu yeyote. Bwana tusaidie kwa vyovyote vile tusije tukaguza utukufu wako. Wana wako wako na sadaka na dhabihu katika mikono mwao Jehova, wanapozileta katika madhabahu Bwana, wacha zikanene mema juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tukisema amen. Amen, amen. Songea, tolea Mungu sadaka na itakuwa vizuri. Tuko na paybill number kwa wale ambao wangetaka kutoa through M-Pesa na Airtel Money. We have our paybill number and an account number.
as you can see on our screens. Let us stand and share the grace. Surely, goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and shall dwell in the house of the Lord forever and ever. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and from all. Amen. Shalom, shalom. Tukutane Friday kutoka saa 12 ya jioni, na mkumbushe watu kwamba conference ilisha, ibada za katikati ya wiki zimerudia tena. Amen.